Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Nimefika na wenzetu wa Nemki kwenye hichi kiwanda, na sisi kama mkemia mkuu, role yetu tumechukua sampuli na tutakwenda maabara kwa ajili ya uchunguzi na kubaini ni kemikali gani anachanganya kwenye hii petroli, kwenye haya mafuta ambayo yanazalishwa kutokana na mafuta machafu. Kwa baada ya hapo, hatua nyingine za kiserikali zitaendelea kwa wenzetu wa Nemki kujua watachukua hatua gani. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.